Okay, nimeamua niingie territory yenyewe nione vijana vitu ambavyo wanavitumia na ni nini kwa nini wanatumia vitu kama hizo. Wanatumia vitu kwa nini? Ni ambao inajulikana kuwa maboys wanatumia hizi vitu sana. Na nataka nijue kunaendaje na mambo yanakwenda namna gani. Upande gani bro? Kuna watu wanatumia tembe, kuna watu wananusa, kuna watu wameingia sababu ya shida. Kuna watu wanafanya vitu vingi ambavyo havitakikani kabisa. Wacha tuone venye itakuwa. Oya, washikaji vipi? Hem kidogo niongee na huyu mshikaji. Kidogo niongee. Tutulieni basi jamaa. Tutulieni kamera. Oh bro, vipi bro? Mambo vipi? Mimi naitwa Bullet. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ben. Waitwa Ben? Ben nini ilifanya ukaingia kwa hizi vitu? Do, mimi kile kitu kilinifanya nikaingia kwa hiki kitu. Yaani ni mshikaji tu kwa kumuona anapokuwa na tumia alafu jinsi alivyo, unaona. Na mimi pia nikataka yani nione da. Yaonekana anasikia fresh sana, au sio? Wakawa vile vile wanadumbua, au sio? Nikabidi ngoteshe tena. Wakanitembezea nilipopija nikaona do fully tena. Nikaona do inaonekana maneno. Okay, hemu tu cut kidogo. Wakati unatumia hii unapata steam gani? Walai yani najisikia fresh ile mbaya yani mpaka hata kama na stress kibao yani naona. Na usipotumia? Da, unyonge mtupu yani. Okay, una makao wewe labda una watoto na wife ama uko na wazazi nyumbani? Do, ndio wazazi niko nao, hadi watoto niko nao. Lakini ndo kama hivyo. So so wewe ni mtu unatafuta hela, kusema mfano unatafuta hela sababu hii si bure. Na hizi mnazinunua wapi sababu ni vitu za hospitali, mnazinunua wapi? Hizi watu naletewa hizi na ile ambayo rehabilitation ambayo ile ambayo waga iko kwa kuambukizana magonjwa. Watu wawili ushaona. So hii kwa mfano hii maji inaitwaje? Hii maji ambayo unataka kumix up. Hii maji yani jina yake yani mimi hata sijataka kutambua jina yake hii maji lakini ana test kama mineral vile. Yani ana noma. So wataka hemu mix tuone venye una mix. Ni mix hapa nifanye maneno. Okay. Nifanye maneno. First round hiyo. Mwendeze sasa. Kwa isuke suke kama hivi. So hivyo waifanya nini ya? Ndio naichanganya changanya ili yeyuke. Kama hivyo pia usio unaona. Kama pia lina magashigashi chini utajua hapo wanachanganya changanya na makafeni yao. Mashtoni yao. Wacha nikae na hapa. Ndio kama. Wacha nikae na hapa. Sasa kama hivi. So kisha imaliza hivi unaidunga wapi? Kwa mshipa ama unaidunga? Kwenye mshipa. Mshipa wa mkono ama sehemu gani? Wa mkono. Okay. Na wakati ukishaidunga wewe unaenda off ama bado utakuwa na nguvu? Nitakuwa na nguvu. Tena ndo nitakuwa na morale yani naweza kufanya shughuli. Wakati mimi wanatumia yani naona ndo niko active yani. Acha vile ati ile ni overdose ile unakaa nini pengine more stresses. Ushaona? Ndo kama hivyo yani aendelea kumix tuone venye inakuwa. Tayari kumix sasa. Una blada au mpe u blada nifunge. Yeah. Unajua atakana weke hivi safe pia sije kanidunga kwanza. Ya usikia hiyo sauti inakuwa hivyo. Ni venye bado sijafanya mambo. Okay, tangu asubuhi hujatumia? Sijatumia ni mpaka mengi hustle kwanza. Usio mpaka nipate hizo ngapinga. Sasa kama hivi naona shega tu. So bro, ngoja nikuulize. Ndio. Wewe kama kijana? Ndio. Alafu wewe ni labda ni kio cha jamii kwa sasa. Ndio. Unaweza waambia vijana wengine ambao wajaingia kwa suri kama hii wafanye nini? Mzee, ni watekee sana ni kwa janga kama hili. Sio mambo. Tukipata mtu ambaye anaweza taka kutoa maboys watoke kwa hizi vitu apate job ambazo wanaweza fanya. Sababu job kama hizi ziko mingi sana. Ndio, tena itakuwa kwa vema. Ndio. Itakuwa kwa vema. Kwa hivyo kikaziwa kabisa usitumie hiyo utakubali. Naweza kubali. Kama hivyo sio. Sasa hivi tayari hivi mshipa ndio nimeupata. Hivi napelekesha. Ndio nimesahau kufungua naona inanichoma.
Na na my brother. Ausi unaona mambo yenyewe. Unaona alafu na flash mara. Ana anatusaidia. Yaani huyu anatusaidia. Anatusaidia sana. Sababu ile ambayo ushatumia hata kama hivi na mwingine na si vizuri. Na sio poa kama niko na virusi tayari vina. Wewe nyinyi pia mnajikinga vizuri. Tunapata maelezo. Yaani tunashukuru pia tunapitiwa. Okay. Kwa hivyo ukienda riabu huo na ambao utumie lakini utumie vizuri ama? No. Riabu ni yani sasa yani kule usitumie yani uwe msafi. Okay. Yaani uwe normal. Unajua sasa sisi yani ni kama abnormal. Hatuko fresh ile inavyostahili. Ndo mwe ukisikia watu enda mwezini ndo hii mwezini una filaje saa hizi venye unapata sisi na feel fresh kitu kikiwa poa kitu kikiwa kiko mnanda maridadi kabisa yani unasikia poa yani do. Okay bro, unaweza kumbuka mara yako ya kwanza kuingia kwa hii kitu kutumia siku ya kwanza? Unaweza kumbuka mara ya kwanza? Ambapo pia unaweza ukatumia hiyo damu yako mbali na kuchanganya na maji. Ukatanguliza hivi umemwagia kama vile umeona nikimwagia. Sasa ninavyodumbukiza nikavuta ile damu nikapelekana mbali na kutumia maji. Ushaona nairuhusu ati pia maji majani kila maji. Ushaona inaweza kukuletea maradhi na maradhi yake. Hivi ambapo mwanzo wa bwenga. So kuna mtu special ambao anachukua hizo vitu anawaletea pia. Hiyo maji nini hizo vitu? Hizo zinakuja full dozen na sindano na maji na pamba na alcopaz. Asikuwa fuli yani sijapata fuli. Fuli ampata pamba hiyo alcopaz yake hiyo. Yani ziko. Okay, hem tu tani kwa huyu mshikaji. Oye bro, wewe ndo unaona ni kama unatekea kwa washikaji eh? Mimi kwa jina naitwa nani? Feel good. Oh, feel good. So wewe hii ni umeajiriwa kuwaleta hizo vitu waone ufanye wasitumie hizi wakashare hizi nyerufu za mashindano. Wewe hii ajira umeipata kwa mtu ama umejitolea? Hii ajira mimi nimefanya kama kujitolea. Maanake wale wanaoajiriwa hii kazi wahakikishe wanaojibwenga wasirudie ile sindano kama huyu ndugu yangu alivyokuambia. Akitumia hii ya kwanza, akitaka dunga mara pili, hafai kutumia ile ile anafaa apate nyingine mpya. Lakini hawe ni kupawa hizo kazi za kudili na hii uwaga hawako wakija wao ni kubwaga na kwenda na haweza kaa wasijue siku ya pili kama ziko ama zimekwisha. Ndio nikaamua nijitolee niwe nikizifuata niwe nikikaa nazo karibu. Kama wewe umemaliza sasa hii akija mwingine sasa hii anataka jibwenga siwezi kubali atumie hii ni sindano. Kwa hivyo ile sindano wewe kishamaliza kuitumia unaichukua unaenda kuitupa. Nenda kuilostisha ina. Na pamba pia nini na nini? Zote anazotumia uwaga na kiboksi nimewaekea wenyewe wanakwenda wana si ati mimi ndo nachukua wao pia wananipunguzia mimi kazi. Okay bro, unapokuja na hizi vitu changamoto gani unapata nao washikaji? Katika changamoto unapata na changamoto nyingi. Kuna wale ambao wakikosa kuvuta kama hivi ndo vile anaweza kuomba 20 10 mara momba mama dala mara momba yule 10 kusudi akamilishe aweze kupata ajibwenge kusudi damu yake sasa irudi normal kama mwanadamu. Hivi sasa hii tofauti yake kujibwenga ni nini? Kujibwenga ndio hivi alivyojidunga. Kujidunga. Ndio amejisiri. Kwa hivyo kwa kila bezi ya mateja mahali wako lazima kuwe na mtu kama ambaye amejitolea aweze kuwasaidia wasiambukizane ugonjwa. Sio bezi zote wako mtu kama mimi amejitolea. Mimi ndodoga pale ndio wewe uko hapo. Lakini na bezi ya Bamburi ukaenda ama Bombolulu kunao wanawapelekea sindano. Lakini sasa si ati wote wako kama vile nilivyokuwa mimi. Okay. Mimi ambapo niko 24/7 kiwanja changu na ni home ground. Au sivyo na nilikaona afadhali kama sijidungi basi kwa ndugu zangu pia watakaojibwenga hawatorudia sindano moja na wala hawatorudia pamba moja wajifute damu watu wawili. Wakati unaenda kuchukua hizi vitu unazichukua wapi? Sasa wakati nenda zichukua hizi vitu nenda kuchukua kwa huyu anayefanya kazi huko riabu huko reach out town. Mtoa kadhaa tuzione alafu tuelezeni nini na nini. Kuna hiyo moja naona umeangusha huko. No, bado ziko nyingi. Ziko nyingi eh?
Nani hapo tafili nice, tunaongea haki na ukweli. Sawa sawa. Na ile mateso tunaopata. Sawa sawa. Na msaada ndo tunataka. Sunaona hizi. Hizi niloko nazo. Nikikupa sindano, nikupe na hii ni maji, nikupe na pamba moja, alafu nikupe na alcohol pad. Ukisha jibwenga, akitoa damu atadili na pamba kufuta damu, alafu alcohol pad anamalizia mwisho kwa kuzuia damu istop kutoka tena. Si unaona? Lakini akipata sindano peke yake, akimaliza, anaweza waste damu nyingi. Na kama pia atakuwa hajijui, wengine wameingilia hizi sindano na hawajui mishipa. Akidunga tu auti, akishoot out hivi sasa hivi kwa masekunde, utaona tofauti pale alipodunga, panaweza fura kama yani ikawa, unajua gololi inavoka gololi marble kwa seconds hapo mali panajeuka kama gololi, na baada ya siku moja nzima after 24 hours inaoza ndani kiasi cha kule mshipa unaoza, na baada ya siku ya pili ukiinuka mkono wote umevimba na zlonga ndani una uchafu, na nipaka uende ukatibiwe. Kutibiwa kwake ni ukakatwe, ufanywe presheni na madokta ndani, wakusafishe ndani, wasafishe mshipa, tena wakueke na dawa before wakushone, wakikisho wamekueka clean na wameka kila kitu sawa madokta. Okay, sijui zaidi ya wao. Okay, so nyinyi mnaweza taka, mnaweza hitaji, mnaweza taka nini yani kwa serikali ama kwa mdhamini wote ambao anaweza jitokeza pale? Sisi kitu tunachotaka ni hivi. Wacha tuonge mmoja mmoja, eh. Kitu tunachoomba, tuko tayari kwa marefu na mapana. Hii si kupenda kwetu. Kila mtu hapa anajua vile alivyoingilia. Kuna aliingilia kistarehe, kuna aliingilia kimajonzi, kuna aliingilia kistresi, kuna aliingilia kimachungu, kuna aliingilia mwingine kimapenzi, akwambia kivuta yuko tayari hata masaa 4 anaweza ipiga pakani. Mwanamke akakimbia na chupi na sidiria akawatadera ndani. Umenielewa lakini? Huyo ujue ameingia kwa sababu ya mwanamke huyo. Sasa si wengine tumeingilia kwa stresi. Si unaona eh? Tuko na stress kibao, alafu kiangalia talent tulonazo ni talent kubwa. Si leo mimi kukaa na hichi kiboksi na nikaamua ni afadhali nisaidie ndugu zangu nipate sababu mbili tatu, kesho Mungu naye atatoa njia na sisi nyota zetu zitakuja ngara. Make mimi nikikwambia mimi ni nani, I'm a heavy commercial diver, sea driver, I'm a heavy commercial diver. Hata ukiulizia kina Captain Gugi wa Navy ambapo kuna manuari ilizama deep sea hapo. Wao Kenya Navy wenyewe naongea live. Kenya Navy walishindwa kwenda kuizamia, wakaja wakatukodisha sisi bandarini. Tunavuta unga lakini tukipawa matanki, mali si tunazama, wao hawazami. Wanakuambia kuna majini na kuna mapapa huko ndani. Lakini nyinyi mnaingia. Na tukifika tunatoa vitu vyao juu. Okay, okay, ni sawa. Wacha itawafikia. Unajua hii interview inaonwa na watu wengi na watu wakubwa kubwa wanaiona, sawa? So unajua kuna usaidizi mtapata. Watu tunasema ile uchungu tulionao na kitu kama kweli kuna msaada wa kikweli, tutakapopata msaada si ati twende rehabu, ukitoka rehabu warudi mtaani, ukikaa mtaani yule mwingine akuzoma mwangalia nkaa ana kitu amombadala huyu, amomba yule nini? Idoling inafanya mwingine rahisi anarudi tena pale pale mwanzo. Lakini mimi leo sahii nimepelekwa mahali nimewacha. Baada ya kuacha wewe una talent gani bwana? Mimi ni msanii. Ukinitia kwenye usanii kurudi hapa inakuwa ni ngumu, ikiwa nitakuwa niko na kazi na maisha. Hivi sasa ninavyokuambia kwa sababu ya huu unga nimemkosa bibi. Mtoto pia amekwenda amekimbia bibi na mtoto. Inkuwa taa kuzumza nao pia hata wajawahi nipigia simu. Nyumbani pia kidogo wamebadilisha paka namba, sijui aliko huko Nairobi, sijui kwa Isiolo. Yaani naomba Mungu tu aweko hai. Lakini nimekosa bibi na mtoto kwa sababu ya unga. Ukiwa mteja kama hivi sisi, wajua sisi wateja huko mitaani. Waga tunachukuliwa watu tofauti na watu wa kawaida. Sawa? Yaani wametutenga yani, ushaona? Wanatuona sisi hatuna maana. Kila kwa sababu mteja anapoamka kitu cha kwanza anafikiria dawa. Bila dawa mteja kuna kitu anaweza faa? Sasa kwa vile nchi yetu tunavyojua hatuna shughuli za kufanya, shida ni mingi. Sasa serikali ingeweza pia kama kutufanyia mpango pia, wengine wakachukuliwa wakapelekwa mariabu, wakakaa mariabu, wanaweza acha watu wakapa. Na wajua pia ukienda riabu kama vile ukae riabu alafu utoke huwa una kazi, unapata ndio inakuwa rahisi mtu anarudi tena vile vile. Okay, county ni gani?
Mombasa. Bwana do mjomba bwana mimi nashukuru sana upande wa rehabu manake do my brother mimi wetu kibao amepotea kwa ugonjwa wa kushia hizi sindano paka sasa hii tunashukuru rehabu bwana imetuletea masindano ambao ukimu umetulia ndugu zetu wengi kwa kombone starehe tu kama hivi. Sasa kama hivi do mimi nashukuru mmepata hivi vitu ni brand new vote lakini tatizo langu do taka kunda arosto noma mwanangu au vipi? So nauliza wewe kuna vitu vyote hivi vyote nini ambayo inakosa unakosa nini hapa bwana mjue mimi damu haiende na sasa kama imeganda kwa ajili ya kete tu ambao shilingi 200 au vipi na pesa yangu yenyewe imefika 120. So kete wewe unatoa wapi? Kete bwana napata kwa muuzaji huko around hapo. Chukua basi. Bwana sniper sio na mimi design. Bwana na dusra atakuja kuonana kakaangu au vipi? Hakikisha umeleta. Barida sawa. Ndio. So hii ndo ili ndo kete bwana au vipi? Ili kete shilingi ngapi? Ili kete mbango 2. Yaani mbango 2 mbango 2. Oh mbango 2 eh? Sasa hii nikipata hii at least rugi yangu do. Okay endelea. Takuwa nimeridhika yani nitakunjuka. Shaona hapa ndo baba. Kitia kama hivi kete au vipi hata noto sitaki kipotee hata kitone maneno yote hii da maisha haya da niyo basi anachapata hivi maji tunapona watu walia special for injection ni ushaona sasa ikifanya kama hivi maji uweze fanya injection hii maji hatari kubwa kama uweza kukosa maji wengine wanapeleka hivi hivi wachanganya na damu kama wanavyosema mwanzangu lakini pale utaku ni unahatarisha maisha yako kwa nini nikifanya kama hivi au vipi nikitia hii maji kidogo sawa alafu nisuke suke to make sure this is a staff au vipi nitaiwa na megeuka mkojo kama hivi lakini kitu ambacho sio staff haiwezi kuchange kawa kama hivi na kwa ni uchafu yote ambako uchafu kipeleka once you are a junkie wewe hapo hapo wewe kwa baba. Shona ni steam ambao lakini upande mwingine advantage na disadvantage. Disadvantage zake ni rahisi kufa kwa mambo kupata kitu ambacho sio mzigo utakwenda kwa baba. Ukipata mzigo wenyewe una kiki kali pia unakupeleka na kuingiza ile nani overdose. Okay, ambako kama overdose paka sindano overdose ni mewa. Sisi huku tunakaa tuna zile sindano ambao sindano ambao kidungwa mali kokote unaregea soba. Okay, okay. Kuna ushahidia tokeo lote mwenzenu utawaye jidunga vibaya akafa. Jidia karibia watu watano sasa hivi. Wakajidunga vibaya. Majidunga na kitu ni mzigo na wengine sio mzigo. So kitu ni mzigo wengine si mzigo. Hemu ifafanue vizuri. Sasa ona mzigo inaua vipi? Hiyo mzigo iwe ni mkali na kuna watu wanatia kama hii kete moja na sasa sitia tano. Na huo mzigo uwe ni mkali peleka mko unasikia inapiga paka kwenye roho. Sasa ile ikipiga ile palpitation ya roho, tada inashtua roho. Sawa? Ndio overdose inaingia hapo. Hapo hapo mtu amekaa kama ameenda kwa koma vile. Ushaona? Lakini once akipigwa ile sindano ile ya nani ya overdose, anarudi vizuri. Anaregea nestimu yote inamruka. Umesema hii kete ni moja hii. Hii kete ni moja. Na kuna wengine ambao wakipiga kama imekuwa wameka kama 2-3 naweza walemea wakafa. Naweza inategemea na dozi yako. Kuna mtu amejizoesha yeye ni mtu wa moja, mwingine amejizoesha ni mtu wa tatu, na mwingine amejizoesha ni mtu wa tano ambao tano ni 1000 hiyo. Au vipi? Na wewe unaweza piga kama ngapi? Mimi niki hasa kitu kichao uteja, kimimi nitakwambia nikiwa na pesa the more I get is the more I want. Hasa na pale kama sina inabidi najikakamua ile ile kidogo ni riziki. Lakini nikiwa na pesa hata tatu naweza nikapeleka na nikatulia. Na kwa mara kwa wakati mmoja unaweza weka kadhaa, unaruhusiwa kuweka kadhaa kwa hii? Hizo kete unaweza piga ngapi kwa wakati mmoja? Kwa wakati mmoja naweza kimimi kivyangu naweza nikapiga 2-3. Lakini kuna wengine nishaona nakaa na mwanzangu yeye anatia karatasi moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ndio ni dozi yake. Akipeleka hii moja hakuna kitu anasikia. Yaani dozi yake. Ushaona sasa so, ina depend. No, unapata kama huyo mtu ambaye anapiga hizi tano na unapata pengine hamna deal, hamna job. Si kwa mwezi ama kwa wiki anatumia pesa nyingi sana.
Ni kweli sana. Ndio maana wanatuambia hawa mapedla wetu, mteja ni mtu wa kumheshimu, mteja ndio tajiri wake. Bila sisi au mateja, watu wanajenga manyumba makubwa makubwa kwa ajili. Unaona mtu anaokota gunia au vipi? Anaokota chupa, lakini ile pesa anaoitengeneza anapeleka kwa mzungu. Ni pesa nyingi ambayo ile mzungu anajenga manyumba kama ya. Sasa na sisi tunazofika au vipi? Inabidi most of us tunakuwa ni wezi, karibu ya sote ni waezi. Tuna maana tunapana hatupendwi, hata kama wewe si mwizi, lakini once you are a junkie unatengwa paka na familia yako. Unashangaa mfanyikazi anaambua msindikize huyu ameingia kwa nyumba yenu, unaingia una